Mangam-ngam. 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 توم توم توكا نجي واسي تزungumze kidogo baba vipi ndugu yangu kwa mlango naipiga kwa kasi hivyo ndugu yangu sutangua milango huyo kwanza huyo naye mtafuta mwenyewe hayupo eh tumelala unatustua ndugu yangu milango naigonga kwa kasi Mangam-ngam. Kwamba kipipa in the building. Nataka nikuoneshe kwamba kipipa in the building. Sikiliza. Ngoja kwa mikono moja. Mbona kienda kwa gangangeni na mbona kweli? Kwa nini kija kwako unanongopeka kila siku? Unanitajia mahela mengi mengi. Sio Simba. Unajua unavyoniua hivi utakosa vitu vizuri wewe. Wewe wewe ni tapeli. Wewe kile kija hapa unaongopa vitu vyako vya uongo uongo. Mbona nikienda kwa gangangeni kuna mbona kuja kweli? Wewe. Sikiliza. Achia. Achia. Unanikatia usinga. Nipe la zanga. Nipe la elo na kwa. Wewe. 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 Ah, maibu na panda.
Kubiani, panda. Mataka, panda. Pandeni mbele yangu, muongele mimi live bila chenga, face to face. Pandeni. Panda. Unakata usiku. Panda. Anafanya fujo, anavunja vunja tunguri, anakimbia. Ndio nini sasa, nini faida ya uganga? Kama bibi mimi naandika barua ya kustaafu, bora niwe mstaafu wa uganga nipate maokoto yangu nitulie. Au kama vipi mniambie mizimu, mimi huyu ni mtende je, nimfanyaje? Kama nimgeuze barabara watu wakanyake, sawa. Kama nimgeuze miguu ya kuku, atafunwe, sawa. Kuliko kufanyana hivi, unaona sasa ananipa kazi ya kwanza kupanga mapema. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa nini kila siku mimi? Kwa nini? Mara hivi, mara vile, sipumui. Wananifanya kama danadana. Wananipiga kama mpira wanavyotaka. Wanapasiana tu. Kwa nini kila mtu anakuwa na maamuzi yake binafsi? Bila kusikiliza matakwa yangu. Mapenzi yangu yanayuka kama barafu. Kwa nini? Kipi sahihi kwangu Mwenyezi Mungu? Nionyeshe njia. Nirudi kwa mume wangu. Nirudi kwa kaka yangu Kipipa. Ama niendelee kukaa kwa huyu babangu ambaye ananilazimisha kuolewa na mume ambaye siomtaka. Jamila. Jamila. Nabe baba. Huu ni wakati wako mzuri. Wale jamaa wamenipigia simu wanakuja. Sasa nenda kaoge ili ujiandae uwe tayari tayari. Nenda, nenda. Mganga akakufanyia kitu kibaya, wewe utajibu nini kwenye ulimwengu? Utaongea kitu gani? Utasema wewe nimempiga mganga, nimemkaba, akakutupia majina tamaimuna, utasema nini wewe? Nisikilize kwanza, kwani umeingilia? Kwani umeingilia? Yule mganga ni mganga feki. Ngoja nikwambie kitu moja. Yule mganga nimekuja pale zaidi ya mara tano. Kila nikija ananiambia vitu tofauti tofauti. Mara kwanza nimekuja peke yangu, kananiambia vingine. Mara pili nimekuja na Jamila, mke wake Tom, kananiambia vitu vingine. Nikaja tena mwenyewe, ananiambia mara kucheza Simba, mara sijui hivi, mara sijui mtumbwi, mara ngalawa, mara sijui laki tatu, mara sijui kuku. Mimi lakini hicho sio kitu kizuri. Vumi na vitu vidogo tu hivi. Sikiliza ngombe kitu moja. Yaani pole ungeniacha. Yaani yule kale la zangu nyingi. Yaani kwa nini umenitoa? Kwa nini? Ngoja kwanza Kipipa. Sio jambo zuri. Sawa? Unapopigana na mtu yule ana madhara yake, ana matatizo yake, huwezi kujua. Haya akafa pa utaongea nini ndugu yangu? Mbona vitu vidogo tu vinaeleweka? Mimi unajua katika pita zangu nimesikia makelele. Lakini kwa bahati nzuri shukuru Mungu, mimi nimekuja hapa nimekutoa mtu ambaye nakufahamu na lengo langu ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sio yule mganga. Kuna taratibu ambazo unaweza kuzifuata ukaenda hata kwa mwenyekiti ukashtakia hilo jambo. Yule akaja akafungiwa hizo biashara zake haramu. Kwa sababu kwenye hii jamii ni rahisi sana kufanya hivyo vitu. Sikiliza kwa kitu moja. Yule ni mganga feki. Yule mganga feki kashanipiga sana hela zangu. Mimi nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Ngoja kwa kitu moja. Nimekuelewa. Unajua haya yote yanatokea kwa sababu ya Tom.
mimi napambana kwa ajili ya Tom. Umeelewa? Yule mganga mambo anaoletea yani ya ajabu ajabu kwa sababu mimi napambana shemeji yangu Tom arudi katika hali yake. Okay, tuache nayo. Nenda kaongea na Tom. Ah, yote yanatokea kwa sababu yake yeye. Lakini hata hivyo pale mimi nipata haki yangu. Kuna mganga mwingine nimempata. Huyu mganga nilompata ameniambia kila kitu. Kaniambia mpaka mtu alomtumia majini Tom kanitajia. Kwa sasa mimi napambana ili niujue kweli. Mwambie Tom, mimi napambana kwa ajili yake. Napambana kwa ajili yake. Yule mganga fake yule haki yangu ataitoa. Yaani yule mimi nakula naye sani moja. Sijui kwa nini umenitoa pale. Ngoja kwanza kipa. Sawa, mimi nakuelewa ndugu yangu na kusikiliza. Na unachokifanya wewe kwa ajili ya kumhangaikia Tom. Mimi ninachokuomba ndugu yangu wewe nenda kapumzike. Lakini hiki ambacho mimi nimekushauri zingatia. Hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria. Kila kitu kinawezekana. Sikiliza. Lakini sio maamuzi ya kuamua na kwenda kumpiga huyo mganga. Sawa. Ila yule mganga fake yule. Yule atanimjua kipipa ni nani. Mimi nakwambia yule haki yangu ataitoa. Nishampata mganga wa ukweli kaniambia everything. Kila kitu kuhusu Tom mpaka alomtumia majini Tom namjua. Sasa niachie. Sawa. Mimi. Hasa mbona nashindwa kuelewa nazidi kunichanganya na watu. Sawa. Na mimi leo akopoa shilingi 5000 na bwana Bogoma. Niko na mke wangu, naamka asubuhi unapikiwa chai, unapiga mambo yako pale vizuri. Lakini sasa hivi tena eti mimi wakununua miogo. Na kachumbali natengeneza mwenyewe asubuhi na maji ya baridi. Maisha yanabadilika ghafla. Watu wachache tu ambao hawataki mimi niendelee. Mimi na maisha ya kuungaunga. Mimi asubuhi naandaliwa maziwa, chai, mkate, eh? Pale blue bendi, siagi, jam, ukishusha kitu kina slide. Leo miogo, ushusha na maji, kup kup. Yaani kitu watu bado nasikia panga tong. Kulonga pokatinyo. Najua ogo hilo. Nimekubamba, sijakubamba. Unaona mume wangu? Yaani umeenda kwa shemeji. Dili kidogo tu umepata pesa. Kuliko kukaa na ile kazi ambayo haina faida yoyote. Itakuletea madhara mume wangu. Labda nizungumze kitu mke wangu ambacho wewe haukijui. Unajua tangu nimeanza kufanya kazi na mpaka sasa hivi bado naendelea kufanya kazi. Sijawahi kuona kazi ambayo haina changamoto. Kila kazi mke wangu ina ugumu wake. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atatafuta kwa jasho. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hata hii kazi ambayo nimetoka kuifanya ina ugumu wake, tena mkubwa tu. Ila kwa uwezo wa Allah nimeimaliza salama. Ila bado tu ungo ya mwisho ndo niliyobakisha mke wangu. Kwani mume wangu? Ni kazi gani ambayo unaifanya mpaka mwili na pesa nyingi kiasi hicho? Sasa yenyewe unafikiri kazi basi mke wangu? Sio hata kazi ya maana. Ni kazi ya kukata minazi. Na katika hii kazi ya kukata minazi kuna changamoto zake mke wangu. Kuna vitu vinavyoitwa vidaka. Simeelewa? Vile vidaka vina matatizo. Mimi wakati nakata ile nazi vile vidaka vinadondoka. Kwa hiyo kazi yangu mimi nakuwa kama mchina kuvikwepa. Nikikata nazi ya kwanza vidaka kikidondoka, mimi nakwepa. Sio umeelewa? Kwa sababu vina madhara vile. Kiki kudondokea kile unadondoka, unazimia au waizo poteze kumbukumbu. Sijui umeelewa mke wangu? Vile vina kazi. Na kila mnazi tuliyokubaliana pale shilingi 75,000. Mbaya zaidi niko na matilinganya. Wewe. Hey, kila kazi lazima nigawane naye. Kila mnazi lazima tugawane. Kwa hiyo ile iliyotoka ni shilingi 75,000. Ndio maana mke wangu umeona leo nimerudi nyumbani na nina kapesa kidogo kaangalau angalau. Ila pole mume wangu. Yaani pole. Siku nyingine ukienda kuna kitu nitakupa kitakusaidia. Mungu wangu bwana Mungu.